Alo mama, mam, na shave mimi. Na shave ndo nishapack vitu zangu. Mimi leo natoka Uarabuni, maisha Uarabuni leo mimi naacha. Leo nafika leo napanda ndege. Nafika kesho asubuhi. Ndio sasa nimefanya hesabu zangu hapa. Kitambo tangu ninyoe. Hii nywele yangu hivi inanuka samosa hii. Maisha Uarabuni huko mama, lakini mama, leo kesho nataka unipikie omena ya ndoma na samaki ya uji. Hizo ndo mtu nimemisi sana mama. Nakupenda sana mama, tuonane inshallah. Acha pesa zangu zimekaa hizi za kubadilishia maisha. Nataka sasa tujenge gorofa na mnunue ndege. Fardosa. Ah! Hamam. Hamam. Kelba. Hapo unaitwa kila wakati. Mama, ndo tuonana. Chazo nywele zangu leo utakula samosa hapo basi.